peke yako ambao ameleta suluhu za ardhi. Ulileta National Land Commission katika katiba mpya, ukahakisha kamishna wa kwanza atakuwa mpwani ili kusuluhisha shida za ardhi. Na wewe pia hapa Kanana, kama uvaambiwa, walikuja Nairobi kukuomba, ukatupeleka kwa Matiangi waziri na akasimamisha zoezi kwa mwaka moja na nusu, lakini la masitikito sikitiko ni yale ambao umeyaona. Shida ya pili uhaba wa maji, na shida ya tatu kazi. Hamna kazi. Twaomba utusaidie, nia yetu na dua zetu siku na mchana, tunaomba Mwenyezi Mungu kuwa uwe rais wa Kenya wa tano mwaka ujao. Tukuombea Mwenyezi Mungu akupe afya na uzima na maisha marefu. Naomba tusemeni amin. Haya, shukrani sana. Na jambo lengine, niko na habari nzuri inshallah. Point yangu hii, alafu nende nikakae. Kuna jambo muhimu. Watu wa Kanana hai. Kidimu hai. Pongo Kikoneni wodi hai. Lunga Lunga hai sana. Mwanzo nataka kusema pole, lakini leo nimezungumza na Mheshimiwa Raila ambaye ndo baba wa chama chetu cha ODM, na amenikubalia niseme maneno yafuatayo. La kwanza, nataka kusema shukrani kwake na chama cha ODM kwa kunikuza mimi kama mwanasiasa hapa Kwale County. 2013 chama kiliniteua niwe nominated MP. Msichana tu wa kawaida nikawa mbunge katika bunge la kitaifa. Na ni asante kwa Mheshimiwa Raila kututambua, sio eh? Katika Kenya nzima kijana alochaguliwa ni mimi peke yake kutoka Kwale County kuwakilisha vijana wa Kenya nzima katika bunge la kitaifa. Asante sana. Naomba makofi ya baba. Baada hapa baba na pia wakwale sasa mukasema baba ametambua msichana wetu, akaona yuaweza, akamweka bungeni. Na nyinyi nashukuru sana, 2017 mkanichagua niwe mwakilishi wa kina mama wa Kwale County. Asanteni kwenu tena na kwa baba na chama cha ODM. Kwa hivyo kwa mihula miwili nimeweza kujengwa kama kiongozi kijana mwanzo na sasa mama. Naona Mheshimiwa Junet. Kwa hivyo kiongozi wa kijana na kiongozi wa mama. Na uzuri wa cheo kama hichi kimetengenezwa na Mheshimiwa Raila kupitia katiba mpya ili wanawake waweze kukuzwa, tuweze kuwa na viongozi zaidi wa kike. Kwa hivyo nataka kuchukua fursa hii kuomba wakaazi wa Kanana, wa Kidimu, Pongo Kikoneni ward kwa jumla na Lunga Lunga constituency kwa jumla, naomba dua zenu kwa sababu nimeamua na nishashauriana na baba amekubali kuwa nisimame ubunge wa Kinango mwaka huu ujao. DJ. Shukran mama, shukran kwa dua. Amin, shukran. Awamba dina fima na data. Wa fini fima na fata. Wa tawala na fima tawala. Amarikla na fima tatwa. Amarikla na fima tatwa. Wa kinara tera maka kwaita. Wa kinara bishara maka kwaita. Fa ina takutwa ala yukutwa alaika. Fa ina ula adilu mawalaika. Wa la yaitu mana adaita. Wal jara
Shukran mama, asante. Asante sana mama kwa dua. Amina, amina, amina. Na kuko nataka kusema musione najua mama amekuja pengine kwa furaha zaidi. Lakini musiwe na wasiwasi watu wa Kanana, watu wa Genesis na Lunga Lunga. Nikiwa mbunge katika eneo bunge, bado tunafanya kazi pamoja. Mwanzo cheo nimepanda kutoka woman rep kwenda kwa ubunge. Kwa hivyo bila kuchukua muda mrefu, nataka nichukue nafasi hii nimuite mheshimiwa